Ulimwambia sikumwambia? Sasa mimi nimeona tukisema jamii ya mlima iungane, wanasema ati sisi ni wakabila. Jamii zingine zinaungana. Nimeona leo Justin Mudhama wameshikana na Kalonzo, wanasema wakamba waungane. Na hiyo hakuna mtu anasema ni ukabila. Nimeona pale Western Wetangula akisema Waluya waungane, hakuna mtu analalamika. Nimeona Duale akiunganisha Waharia. Sisi tukiungana, kwa nini wanakasirika? Eh? Nitadorere. Mumenye hinya wito na oro mwake. Hinya wito na oro mwake. Sisi watu ya mlima Kenya tunajua hasara ya kutenganishwa. Mwaka wa 1992 sana. Sisi tangu tujue umuhimu ya kuungana, hatujatoka nje ya serikali. Kuna watu wengine wa hapa kwetu wanatutisha sisi ati tukiungana tutatoka nje ya serikali. Sisi tunaungana ndio tukae ndani ya serikali kesho, kesho kutwa na miaka ijao. Na wale wanataka tusiungane, wanataka kutenga sisi nje ya serikali. Na sisi lazima tuungane ndio tukue na nguvu ya kuongea na rais na kukata keti ya Kenya ifike hapa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa mimi nauliza, sisi hapa katika mlima Kenya tulipatia president 87%. Kweli ama uongo? Mimi nimesema hiyo 13% tukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta mtoto wetu, niunganisha kila mtu tukua kitu kimoja. Sasa wananipiga mimi, ate niko na ukabila kwa sababu nimesema Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu, tuungane pamoja. Iko makosa nimefanya? Iko makosa? Mimi niliangalia, na mimi si mjinga. Wasifikiria mimi ni mjinga. Sisi tulichukia Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Hakuna makosa alifanya isipokuwa kutuletea Raila Odinga. Kweli ama uongo? Tukamupiga, tukamudharau, tukamfukuza, tukamwaibisha kwa sababu ya kutuletea Raila Odinga. Siku rais wetu ameshikana na Raila Odinga, nikajiuliza, kwani mimi ni mjinga nipige Uhuru kwa sababu aliungana na Raila na rais wetu ameungana na Raila? Eh? Hii vita yote munaona, ati nikiambiwa ninaongoza ukabila, ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja. Ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta, tuunganishe watu wetu? Mimi wananidharau. Wananiita villager. Wanasema sijasoma. Wanasema sijui kuvaa. Lakini mimi si mjinga. Mimi najua umuhimu ya kuunganisha jamii yetu. Na mimi ningetaka niseme, watu wanasema ati mimi na watu wetu tuko na ukabila. Sisi tukimchagua William Ruto, tulijua yeye si Mkikuyu, yeye si Mmeru, yeye si Mwembu. Kwa karatasi ya rais kulikuwa na mtu anaitwa Mwaura. Mkikuyu hatukumpigia kura. Tulipigia Rais William Ruto kwa sababu sisi ni wazalendo wa Kenya na sisi hatupendi ukabila. Lakini tukisema tuungane, wanasema sisi ni wakabila. Lakini jamii zingine zote zinafanya nini? Mimi nimeona waziri mwingine kwao walipatia rais 19%. Kwa sababu ya kura zetu, William Ruto akakuwa rais wa Kenya. Wewe na hamkupigia kura na watu wenu, akakupatia kiti ya waziri.